pata kiongozi wa kitaifa kama Namisi. Tunajua pia tumepata sauti ya kitaifa at the national level. We are happy that from Bungoma we have a voice that will speak out for the teachers, that will speak out for the community, that will speak out for this county and this country. Na sisi tunakukaribisha sana sababu kule juu kuna shida. When you are looking at the national leadership of our country is in a mess. Whether it's in the education sector, integrity ya mitihani yetu now is being questioned. Whether it's the health sector, kuna shida. Ikija kwa maisha, wananchi wanalia. Na tumetembea pwani, kaskazini mwa Kenya. Nimekuwa Ukambani. Kila pahali wa Kenya wanalia, maisha yamekuwa magumu zaidi. The cost of living is too high. Hata wa Kenya wengi hawajui hii sikukuu Christmas watakula nini. Ni kweli si kweli jamani? Hata baada ya Christmas hawajui Januari watoto wataenda shuleni namna gani. Ni shida kubwa. Na ndio sababu tunataka tushukuru our religious leaders. Tumekuwa na wale bishops wetu wa Catholics wametoa a very strong statement. NCCK would like to hear a strong voice kama ya Namisi KNUT kuongea juu ya what is happening in our country today, mambo ya cost of living. Na hiyo ndio mambo ilitupeleka Bomas wenzetu. Na tulipata maoni kutoka kwa stakeholders wote. Lakini ukweli lazima tuambie nikiwa nyumbani leo sababu nilikuwa macho yenu kule Bomas. Ukweli ni kwamba wenzetu wa Kenya kwanza hawakusikia kilio cha wa Kenya. Walipoleta mswada wa fedha finance bill 2023, maoni yenu wa Kenya mlikataa mambo ya hiyo finance bill, mambo ya ushuru kuongezwa na Zakayo. Lakini Zakayo alikuwa na moyo mgumu, hakuwasikiza ninyi, akapitisha finance bill. Sio sababu ati watu wanapigana Israel ama Palestine, ni sababu ya ushuru wa Zakayo. Ushuru umeenda juu zaidi, wame double VAT on fuel, ndio sababu mafuta yako juu Kenya kuliko Tanzania. Dunia yote the crude oil prices are at the lowest, $69 per barrel. Why is it that in Kenya fuel prices are not coming down? Watoto wetu wa boda boda wanaumia, watu wote wanaumia, ni kwa sababu ya ushuru wa Zakayo. So mambo yetu ni matatu nikimalizia. Sisi tumeambia bwana Zakayo, sababu hata yule Zakayo wa Biblia, si Yesu alipomwambia ashuke, si alishuka jamani? Lakini huyu Zakayo wa Kenya tumemwambia shukisha bei ya mafuta, bei ya vyakula, Zakayo amekataa. Tumeambia Zakayo ashuke kwa mti, Zakayo amekataa. Sasa kama amekataa kushukisha vyakula, amekataa kushuka kwa mti, watu wa Kamoto, tufanyeje huyu Zakayo jamani? Tufanyeje? Sema kwa sauti Zakayo, sikia, tufanyeje? Tukate miti? Tuangushe Zakayo? Basi mtayarishe shoka, na tunashukuru tuna shoka kali hapa inaitwa banana misi. Twende kazi.